Frida anaingia kwenye matatizo baada ya kudondoka kwenye penzi la tajiri mmoja ambaye anaitwa Slater King. Slater King pamoja na matajiri wenzake walijichanga, kisha wakanunua kisiwa kikubwa sana, kisha wakakijenga, wakakifanya kikawa sehemu ambayo ni ya full luxury. Yani humu ndani ukiingia utamani kutoka tena urudi kwenye matatizo ya hii dunia unaoishi sasa hivi. Sasa Frida pamoja na wadada wengine walikusanywa kutoka sehemu tofauti tofauti, kisha wakaletwa kwenye hicho kisiwa kama vacation. Kama nilivyokuambia kwamba humu ndani ni full starehe na burudani, basi mabidada hawa walititiwa kama wake wa falme. Yani kuanzia mavazi yalikuwa kifuliwa, walikuwa wakiamka wanakuta chakula kizuri, yani full burudani. Lakini sasa Frida siku zilivyokuwa zikisonga alihisi kama kuna utofauti. Kwanza ni kama alikuwa amepoteza kumbukumbu zake, hivyo alihisi kuna kitu cha hatari sana mahali pale. Kwa mfano, kuna siku wakati wakipata dina, kwa bahati mbaya alijiangushia uchafu kwenye nguo yake ambayo ilikuwa ni nyeupe, lakini alivyoamka asubuhi akajikuta amevalishwa nguo nyingine ikiwa safi sana, lakini hakukumbuka kabisa ilikuwaje kuwaje kuanzia pale alipokula mpaka muda huo asubuhi. Hivyo alihisi kwamba kuna jambo limeendelea bila yeye kutambua. Lakini sio Frida tu, hata bidada Jesse alihisi kuna mambo ya kitofauti yanaendelea mle ndani. Alihisi kama kuna ushetani unaendelea bila wao kutambua. Siku moja Frida aliingia kwenye chumba ambacho kilikuwa kina mifuko mingi mekundu ya zawadi ambayo ilikuwa inamshangaza sana. Lakini sasa upande wa pili anaona kuna mlango mwingine ndani ya kile chumba. Anapojaribu kufungua anakutana na bibi kizee, anamshtua sana, kisha anampatia dawa ambayo imetokana na sumu ya nyoka. Frida baada ya kunywa anashtuka, kisha anakimbia kutoka nje. Baada ya Frida kunywa hile dawa, kumbe ndiyo inakufanya uwe na kumbukumbu. Akagundua kwamba kuna rafiki yake anaitwa Jesse walikuwepo mwanzoni na sasa hayupo, lakini pia hata wale wenzake hawana kumbukumbu ya kwamba walikuwepo na mtu anaitwa Jesse. Hivyo akawa amenotisi kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea ya kishetani mundani, lakini wao hawayatambui. Ebwana, hii ngoma inaitwa Blink Twice na nitakuletea hivi punde full movie hapa hapa mjini YouTube. Hivyo usiache kusubscribe and turn on alama notification bell ili wa kwanza kupata kigogo hichi. Lakini kama unahitaji full movie, ni cheki kupitia namba yangu ya WhatsApp 0629796596. Nivyo nitakutumia movie hii ikiwa full HD. Nimeweka namba hii kwenye description hapo chini.